Simba Sports Club wana mchezo hii leo majira ya saa 4 kamili za usiku kati yao dhidi ya ASEC Mimosa ya nchini Ivory Coast katika jiji la Abidjan. Mchezo unaokwenda kuamua hatima ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wanachokihitaji Simba ni ushindi pekee. Lakini kuelekea mchezo huo, Hizi Info pamoja na Mnyaluko Sports Media tumeamua tukuletee takwimu za baadhi ya mechi za wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mechi tano zilizopita wakicheza katika viwanja vya ugenini nje ya nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa. Takwimu hizi zinaonekana kuwa si nzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi, japo takwimu haziamui matokeo ya mechi ya leo. Mechi ya leo ni nyingine, japo zinaweza kutumika kama kielelezo katika kuelekea mchezo huo. Kielelezo kwa maana ya kuweza kuwapa motisha ama kuwaonyesha wapi wametoka na nini wanataka kukifanya kuelekea katika mchezo unaofuata. Takwimu ambazo tumezipata za Simba Sports Club katika mechi za ugenini kimataifa ni kwamba katika mechi tano wametoka sare mechi mbili na wamefungwa mechi tatu kwa idadi ya mabao kuanzia 1-3 na 2 ambazo walitoka sare ni 2-2 pamoja na sare ya bila kufungana. Nikutajie orodha ya mechi hizo ni kwamba Simba Sports Club walicheza dhidi ya Raja Casablanca ya kutoka nchini Morocco katika dimba la Mohamed wa tano na wakakubali kichapo cha goli 3-1. Wakacheza dhidi ya Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca, ambapo walifungwa goli 1-0. Wakacheza dhidi ya Power Dynamos ya nchini Zambia, wakatoshana sare ya kufungana goli 2-2, sare ambayo iliwapa aggregate ya goli 2 za ugenini na kuweza kufuzu katika hatua inayofuata ya makundi. Walicheza dhidi ya Joanen Galaxy ya huko Botswana wakitoka sare ya bila kufungana masare tasa. Mechi yao ya mwisho ya ugenini walicheza dhidi ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, walifungwa goli 1-0. Hizo ni mechi tano ambazo Simba Sports Club wamecheza katika michuano ya kimataifa ama katika viwanja vya ugenini katika michuano hii ya kimataifa, wakifungwa mechi tatu na kutoka sare mechi moja. Leo wapo dimbani kuwakabili ASEC Mimosa ya nchini Ivory Coast. Kila laheri mnyama, kila laheri wekundu wa Msimbazi Simba, kila laheri Tanzania katika michuano hiyo ama katika mechi ya hii leo. Una nini cha kuzungumza? Karibu katika sehemu ya comment, na hii inaitwa Hizi Info pamoja na Mnyaluko Sports Media. Mimi naitwa King Daddy, usisahau kusubscribe, kucomment pia na kuwashirikisha watu wengine. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.